Mimi kwangu nimeona Seneta akiongea jana juu ya hiyo shamba ya karibu na Bukungu Stadium. Hiyo ni mali yangu na ni shamba yangu. Na vile mnavyojua Khalwale ni mtu ya wivu, na hii town ya Kakamega hakuna kitu akona, hata Choo peke yake Khalwale hana hii town. So ni yeye akitembea anatembea peke yake na hiyo kikara yake kuja kutembea kwa hii Kakamega. Yeye hana chochote kwa hii Kakamega. Na mimi nimesema kama Khalwale ni mwanaume achukue hiyo shamba, kama ni mwanaume anaona ni account achukue. Na hakuna siku mimi nachukua vitu ambaye ni ya ukora, vitu ambayo sio yangu. Mimi shamba ni yangu, nilinunua kutoka kwa muhindi na kuna green card. Kama na wasiwasi anaenda kwa lands huko, aulize green card, ataonyeshwa kwamba hiyo shamba ilikuwa kabla hata stadium ya Kakamega ikuje, kabla hata mama yangu azaliwe, hiyo shamba ilikuwa hapo na ilikuwa shamba ya mtu. Haiko shamba ya stadium. Na mimi nitasema namna hii kwanza. Na hii ni onyo kwa county government ya Kakamega kwamba kabla wafanye chochote ni vizuri wafuate sheria vizuri, kwa sababu kwa saizi kuna wale majirani zangu walibomolewa ukuta zote na manyumba zao. Hao watu wanadai karibu milioni 350 ambayo county government walienda kotini na wanatakiwa lipa hawa jamaa. Angalau nasikia county walifanya appeal, na mimi najua hata wakifanya appeal zile mali ilikuwa ya hawa jamaa. So Khalwale kabla kuja kwa Toto aende kwanza ngangane walipe ile 350 million walibomoa nyumba za watu, wakabomoa ukuta za watu. So kwangu mimi sina wasiwasi yote, shamba sina moja na mashamba mingi. Yeye akiwa na tamaa kana anataka sana aje waniongeleshe kama nitakubali kuwauzia, sababu ni mali yangu hiyo. Na malori aliona pale, malori kama yeye ana lori akuje pale labda niombe mimi nimsaidie, kama anataka kutumia kubeba mchanga nimsaidie yeye, kwa sababu ana chochote. Ni mtu alibarikiwa kwa hii serikali ambayo ilikuwa ya Ruto. Hii serikali ya Ruto imesaidia Khalwale, sababu Khalwale chochote hana, hajaisaidia vijana, ana chochote ambaye atasema ni chake. So mimi sina wasiwasi yote kwa hiyo shughuli. Narudia, shamba ni yangu, nikipenda nitauza, nisipopenda sitauza. So ni wao waniongeleshe vizuri, waniambie baba tumependa hii mali yako iko hapa, iko mahali pa strategic, sababu hata mimi na plan hapo kuweka 5-star hotel, kwa sababu ni lazima Kakamega tuiendeleze iende mbele. Na ndio nimesema Khalwale hana chochote, mpango kama hii hana. Mimi nimejaribu kuongea na mabank, hata karibu napata approval mzuri niweze kujenga 5-star hotel, so that tuandike watu wetu wapate ajira Kakamega. Sisi tumekuwa nayo Kakamega kubwa ni watu kupata kazi. Na mimi kama Toto nimesema sitastuliwa na mtu kama Khalwale ule hana chochote kuja kutisha mimi ati anataka shamba na shamba sio yake. Mimi nimeongea na mabank karibu tatu, nimeongea na Bank of Baroda, nimeongea na Equity Bank, nimeongea na KCB. Zote nimeongea na wao. Na nataka kuona ule atanipatia pesa mzuri kwa interest mzuri nitachukua. Nataka plan yangu hapo ni kuweka 5-star hotel ambayo itasaidia watu wetu kuendelea mbele, na tuwe na hoteli ambayo ita compete golf hotel. Pia nataka niwajulishe kwamba tuli